uwe na ufahamu. Kwa sababu gani Biblia inatuambia tuwe na ufahamu? Ni kwa sababu kitu ambapo ujui, ukianza kuongea juu yake, hautakuwa na ukweli wowote. At the end of the day, unakosa zaidi. So kwa ufupi, watu wa Mungu tunapaswa kuongea mambo ambayo tuko na ufahamu nayo. Unapoanza kwenda kuongea juu ya ndugu yako, ya dandako, hata kama ulisikia kwa nani, kama una ufahamu, achana na haya mambo. Yataleta kuachana, yataleta kuharibu uhusiano wenu, yataleta kuharibu uhusiano ya nyumba ya Mungu, yataleta kuharibu uhusiano wa kampuni, ya kikundi. Kwa sababu haya mambo yakifuatwa hayana ukweli wowote. Na ninakuja nikuonya wewe ambaye kazi yako ni kuleta kitu inaitwa kuongea mambo ambayo haifahamiki. Uache na umweke Mungu mbele akusaidie kuongea ambayo ni ya kweli. Kwa maana unayoongea tunaweza achukulia yakiwa uongo kwa maana hauna ufahamu nayo. Achana na mambo ya hiasis, achana na mambo ya kuwa nilisikia, achana na mambo ya kuwa niliambiwa. Tumeona watu wengi ambao hawaongeleshani kwa sababu aliambiwa juu yako na mtu fulani. Huyo naye akaenda akaambia huyu mwingine juu yako. Sasa mnakaa amuongei, mnakaa mzungumziani, kumbe mligonganishwa. Wewe una ufahamu wowote, lakini ungeuliza yule mtu ungeenda kumface. Jifundishe kuface yule ambaye analeta mambo ambayo haifai kwako. Bwana asifiwe.